kabisa kabisa jamaa zangu. Leo mnacheki ndio serikali imeamua kuja kufanya tena. Ndio bwana. Wameamua kuja leo tu. Wameamua kuja kutubomolea tena. Bila kuambia hili vitu watu wa ghetto. Mwanzo afadhali mlimegeuzwa. Mimi ndo nakuja kugozwa tena. Bwana ndio mlimegeuzwa. Gani bwana? Matoto anateseka sana. Mimi sitaki nakuja kugomoa. Tuleni muone ndio nafanya. Tuleni muone. Ngori, ngori jo. Tumeka kubomolewa tena jo. Basson, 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 basson. Come on. Ken, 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 ken. Buto wa hiki kidogi. Kaa huku. Alafu na wana anaucheza kaa wewe sawa. Ndala futa jo chini, jo sini maboy bana jo. Utoshari busie jo.